Kenya hands raise the flag of freedom. Mimi ni Salim Mohamed Omar. Wakati wangu nilikuwa nikifanya kazi katika idhaa ya sauti ya wilaya ya Pwani mwaka 1961. Ndio nilianza kazi kwa utangazaji mpaka tukapata uhuru mwaka 1963. Tukiwa Kenya ni watu milioni nane peke yake. Unajua kutoka mnyonyoro wa mkoloni uingie katika uhuru peke yake, ile inakuonesha wewe sasa you are free. Wakati tulipata jamhuri tulikuwa wachache bado Kenya. Mzee Jomo akachukua hatamu za kuongoza nchi hii, na kufuatana na wale waliomshauri walifunga regional station zote zilizokuwa kwa Kenya. Maana tulikuwa na station ya Kikuyu Nyeri, station ya Kijaluo Kisumu, station ya Kiswahili Mvita Mombasa. Hizi station zote tatu zilifungwa tukapelekwa headquarters Nairobi. That is 1964. Kutoka mwaka 1964 tukawa Nairobi, mimi nikafanya kazi hapo mpaka ikafika mwaka wa 68. Mzee Jomo akatoa ruhusa nikaenda BBC, nikafanya kazi BBC miaka mitatu. Kurudi tena hapa mwaka 1971. Nikaendelea kufanya kazi na Mzee Jomo Kenyatta mpaka wakati Mungu alimchukua 78. Mimi nilikuwa in charge wa sports nilipokuwa upande wa KBS siku hizo. Baadaye 78, baada ya Moi tu kuapishwa, Desemba nikapelekwa Presidential Press Services mpaka wakati wangu kustaafu. Wakati wa Moi ulikuwa utafanya kazi, na alifanya bidii kwamba anawafanyisha kazi mawaziri wake vile siasa yake ilivyo. Sisi zamani huwezi kuangalia television hivi moja kwa moja, unasoma habari ukiangalia chini, unahifadhi ile sentence moja inayofuata ndio ukaangalia raia. Lakini sasa nyinyi mna teleprompter pale, inawekwa mbele ya kamera, una face the public full time. Kitu mimi kinachonistaajabisha watu wa siku hizi, watangazaji wenzangu, watafute njia ya kutuweka pamoja. Sio saa zote mtaka kwenda kupumzika. Utapumzika namna gani 1 minute uenda kupumzika? Na ukisoma habari, habari is a very serious subject. Soma habari mpaka umalize ndio ukapumzike. Badala ya useme, sasa tunawapa nafasi kusikiza matangazo ya biashara, which is more common, which is true. Badala ya kusema naenda kupumzika, utapumzikaje 1 minute? Kupumzika is a very long word. Kupumzika ni to relax. You cannot relax for a minute. Mungu atujalie tupate kuwa na furaha. Awajalie wazazi waweze kuwazuia watoto wao kufanya maafa maovu. Waweze kuwa ni watu wa kujenga nchi. Kumbuka, umoja ni moshi, ukenda haurudi. Na uzee pia si ugonjwa. Na pia na uzee haubishi hodi. Basi haya yangu ninayokuambia ni kwa ajili ya jamhuri yetu. Tumekaa pamoja, tumekuwa wazuri pamoja, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuendelee kuwa wazuri zaidi.